Naitwa Balozi Jestas Abouk Nyamanga, balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji, Luxembourg na Umoja wa Ulaya. Napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha Watanzania kwamba kuna fursa za masomo kwa maana ya scholarship zinazotolewa na serikali ya Ubelgiji na Umoja wa Ulaya kwa Watanzania katika ngazi mbalimbali, hasa za masters, za PhD na hata upande wa utafiti. Fursa hizo miongoni mwao mojawapo ni VLIRUOS Masters Scholarship Program ambayo inatolewa na serikali kupitia jimbo lake la Flanders na kufadhili wa Tanzania katika ngazi za masomo za masters. Tanzania, fursa hii inatolewa kwa nchi 29 tu duniani. Na Tanzania ni miongoni mwa hizo nchi kwa makubaliano maalum ambayo tunayo, ni miongoni mwa nchi 29 duniani zinazostahili kunufaika na programu hii, na wanafunzi wetu wananufaika, na tunaomba wanafunzi zaidi waweze kunufaika tena na programu hii. Programu nyingine ni VLIRUOS Short Initiative ambayo imejikita zaidi katika ufadhili wa utafiti mbalimbali zinazofanywa na vyuo vikuu vya Tanzania. Tayari tuna vyuo vikuu zaidi ya 8 ambavyo vimeingia katika makubaliano maalum ya kunufaika na programu hii, na naomba kuwasihi na kusii vyuo vyetu vikuu vingine pia viweze kuchangamuka na kuweza kuleta maandiko yake ili yaweze pia kunufaika na ufadhili wa tafiti mbalimbali wanazozifanya kupitia programu hii. Tunayo programu ya RS program ambayo pia inafadhiliwa na serikali kupitia jimbo la Walonia, na pia kupitia programu hii Watanzania pia wanaruhusiwa kuapply na kujinufaika na ufadhili wa masomo ya scholarship mbalimbali. Tunayo pia program inayofadhiliwa na European Union, yani Umoja wa Ulaya, kupitia inayoitwa Erasmus Plus program, ambayo kupitia program hii fedha zimewekwa, na mara nyingi zinakuwa ni fedha nyingi. Kwa mfano kwa mwaka 2021 na 27 zaidi ya bilioni 26 zimetengwa na Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kufadhili programu hii. Unaweza kuona ni fedha nyingi sana, na kwa kweli idadi kubwa sana ya watu wanafadhiliwa kupitia programu hii. Wanafanya ufadhili kwenye masters program, kwenye PhD, lakini wanafadhili pia uzoefu wa kubadilishana maarifa kwa muda mfupi. Yaani wewe mwanafunzi unasoma Tanzania, unaweza kaja katika nchi yoyote ya Ulaya au nchi nyingine kwa ufadhili wa programu hii kwa muda mfupi, labda mwezi mmoja au miezi miwili, then unapata uzoefu fulani na exposure, unarudi tena kuendelea na masomo yako kwenye vyuo unavyosoma. Na hivyo hivyo kwa wafanyakazi na waadhiri wa vyuo vikuu. Tunaomba Tanzania wachangamkie sana fursa hii. Kwa kuwa sasa hivi ndio kipindi cha vyuo vingi kuanza kufanya registration, naomba Tanzania tuanze kuchangamuka, tujiandikishe kwa wingi ili tuweze kunufaika na fursa hizi zinazotolewa na serikali. Haya ni matunda mazuri ya diplomasia ya Tanzania. Haya ni matunda mazuri ya kazi kubwa na urafiki mkubwa ambao unajengwa kati ya Tanzania na nchi mbalimbali duniani, na diplomasia nzuri ya Tanzania ambayo iko chini ya utawala thabiti na usimamizi thabiti wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani, na sisi ambao ametupa dhamana ya kumsaidia, tunahakikisha kwamba hizi fursa tunazitafuta, tunazipata, na tunapozipata hivi tunawaomba Tanzania muweze kuzichangamkia vizuri kwa manufaa yenu na kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa maelezo zaidi kuhusu taarifa hizi na linki ya kuweza kupata taarifa hizi zaidi, tafadhali tembelea website, yani tovuti ya ubalozi wa Tanzania nchini Ubelgiji, ambayo ni www.be.tzembassy.go.tz. Karibu, changamkia, nufaika na fursa. Asanteni sana.